Raisi wetu, raisi wetu, raisi wetu, bere Samoei Ruto, mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu, tulipewa tu bahati. Na sio kama Ruto, hii inchi ilikuwa imeporwa na ilikuwa inaendelea kuporwa. Kuibiwa na kuibiwa, left and right. Kweli, ninakuomba, my good friend, Mr. President, immediately, take my advice. My advice, immediately, to manage SU, maaskari kama sita, armed. Walinde mama anaitwa Margaret Nyakango. Mwenye anasimamia budget. Control of budget. Margaret Nyakango alindwe kabisa. Apewe security ya kutosha. Protection ya kutosha. Kutoka kwa nyumba yake. Akienda kazini. Security mingi ya kutosha. Mupe hata magari mbili ya kumusindikisa na maaskari wamechaa kabisa. Uyo mama ni mwana wa Mungu. Ni kama Maraga wetu. Mukristo kabisa. Mtu ambaye ako straight kabisa. Margaret Nyakango. Amesema ukweli kupitia kwa WhatsApp. Former CS kupitia kwa Uhuru Kenyatta. Yukuru ya Tan. Ati waliforce yuyo mama. Kusai ni pesa. 4 days tukianda uchaguzi wakaiba 15 billion. Wakaiba 15 billion kwa Kenya wakirara ncha. Kupitia kwa former CS. Immediately. Before wamalise huyo mama. Ah, watu wataua huyo mama. Margaret Nyakango apewe protection ya kutosha. Heavy security. Arabu tutakuchia Uhuru Kenyatta. Atakuwa wa kwanza ina Afrika kushikwa na kuwekwa ndani. Ameibia wa Kenya. Namna mingi. Pesa. Sareli. SGR. Kutoka China. Roni yote imeingia kwa mfuko. Ila euro pound ya kwanza ilikuwa 100 something billions ikapotea hivyo. Uhuru akakula pesa. Uhuru ameficha pesa nje. Pandora papers ilituambia hao wakina Matiangi wameipa pesa, wamepora pesa mingi, wameficha na magunia. Ni kweli hata semechi yangu likati akachaka wakisema wanachua wameresewa kila kitu vile pesa ilibebwa na magunia kupitia Wilson Airport ikapewa kwa ikapewa na taxi kwa manyumba za watu. Ni kweli kabisa. Ukweli wa Mungu. Ukweli imeonekana. Mungu ameonekania kwa Kenya. Asante sana Margaret Nyakango kwa kusimama na sisi. Uhuru ashikwe immediately. Hata huyu Raila Odinga ukiona akikimbia kwa Matiangi. Sio hivyo, amekula pesa za wizi, amepewa na Matiangi pesa mingi sana. Billions sira waliipa. Huyu msee Raila Odinga ndio mwizi hatari. Ya pili pesa za BBI. Munasema vitu imiongeza. Pana. Unge ilikuwa imiongeza tukianda uchaguzi. 230 Kenya shillings. Sababu pesa walipora ya PPI. 50 billion walitumia. Uhuru Kenyatta na Raila walitumia 50 billion Kenya shillings kwa PPI nonsense. Ikaenda hivyo. Hiyo pesa walutishe walipe. Ndiyo maana vitu inapanda. Kila mtu unasema maisha imepanda. Na maisha imepanda sababu walipora pesa. Agua kuwacha kitu. He? Walitumia pesa za BPI. Warudishe. Washikwe. Hata huyu Uhuru Kenyatta akue wa kwanza. African president ashikwe. Awekwe ndani. Nobody is above the law. Awezi kuibia wa Kenya na muna hiyo. Tumechoka. Aye Cosmo kipchumba Choy. I approve this message 100%. Ndani. Mbaka ime.